Nilisema tutazungumza hapa kuhusiana na usajili wa Manu Ugarte kutoka timu ya Paris Saint-Germain kujiunga na Manchester United pale Manchester nchini Uingereza. Leo tunataka tuizungumzie hii United ambayo itakuwa ina midfield ya Ugarte, itakuwa ina midfield ya Casemiro, itakuwa na midfield ya Kobbie Mainoo pale, Mason Mount, Bruno Fernandes na wengine, kwa sababu hao wote ni viungo. Kamata ubao Hans Raphael, alafu nitakuja pia kwa Joe Flea ambaye atatuambia huyu kijana anaenda kuongeza kitu gani. Manu Ugarte, kwanza tuseme pesa ambayo imesajiliwa kwanza ili baadaye tuje tuseme wamepigwa au hajapigwa. PSG wamerudisha hela yao, na wamerudisha kiasi walisajili kwa euro milioni 60 na United ukichanganya pesa yote unapata hiyo hiyo. Euro milioni 60. United 60 na nyongeza milioni 10 euros. Kwa hiyo PSG wamerudisha pesa. Wametengeneza profit, na kabla sijaingia uwanjani, ndio. Unajua maisha yanabadilika sana. Manuel Ugarte amezaliwa kwenye familia ya kimaskini kwa namna moja ama nyingine. Sio maskini sana, lakini ni familia ambayo hawakuwa na uwezo mkubwa. Mama yake ndo alikuwa anategemewa zaidi kuleta kipato pale Uruguay nyumbani. Na mzee wake ni hawa wazee ambao hawakuwa na michongo. Umeona? Yeah. 2018, tunazungumza ni almost miaka 6 imepita. Familia ilikuwa na deni kubwa sana ambalo liliwafanya kuuza nyumba yao. Yaani kwamba sasa wamepoteza makazi sasa. Umeona eh? Na kipindi kile bwana mdogo alikuwa shule anasoma, lakini talent yake ndo kwanza ilikuwa inaonekana. Baadaye ndo akaja kupata transfer ya kwenda Phoenix, ni klabu ya pale Uruguay. Na unajua amekwenda Phoenix akiwa na miaka 15 tu. Umeona eh? Akaanza kuonesha uwezo wake. Vilabu vikubwa sasa, Simba na Yanga vya pale Uruguay, tunamaanisha nazungumzia National na Panlol, wakaonesha nia ya kumuhitaji. Lakini Famalicao, timu ya Portugal, ikakamilisha usajili wake kwa paundi milioni 2. Amekwenda pale, ameonesha uwezo, ndo Sporting Lisbon wakamchukua. Wamemchukua pale, Ugarte alikuwa anatumika kama backup ya Palinya ambaye baadaye alikwenda Fulham. Yes. Katika msimu wake wa kwanza akiwa na Sporting Lisbon alicheza mechi 10 tu. Na msimu uliofuata Palinya ndo akaondoka kaenda Fulham, Ugarte akawa ni regular starter. Unakumbuka msimu 2023 Ugarte alikiwasha kulikweli. Pamoja na kwamba Sporting Lisbon walimaliza nafasi ya 4 kwenye ligi, lakini yeye mwenyewe kwenye midfield alikuwa na mchango mkubwa sana. Watu kama wanakumbuka dhidi ya Arsenal kitu alichofanya kwenye UEFA Europa League. Yana kina Pedro Goncalves. Goncalves ilikuwa ni hatari kulikweli. Ndio akapata transfer kwenda PSG. Euro milioni 60 ilitumika. United wamepeleka euro milioni 50, lakini kuna ongezeko la euro milioni 10 kutokana na performance zake zitakavyokuwa. Kwa hiyo PSG wamegain kile ambacho walikitumia. Kwa nini ameondoka PSG? Ugarte ni mchezaji mzuri sana off the ball. Pale timu ambapo inapoteza mpira, kwa sababu Ugarte kwao wanamuita katapira. Yani ni mtu ambaye kwenye kufanya kazi chafu aisee utamchukia, kwa sababu anafika kweli kweli, ananusa hatari iko wapi, anaweza kusniff danger iko wapi. Anytime atafanya tactical foul, interception, tackling, ana slide kweli kweli ndani. Lakini timu ikiwa na mpira kwa sasa, kwa namba 6 tunahitaji zaidi. Tunahitaji hizo tunasema pasi za kwenda mbele. Pale ndo Ugarte amekuwa anakwama kwa namna moja ama nyingine. Na kumbuka mechi za kwanza za Champions League group stage. Unakumbuka PSG walikuwa group moja na AC Milan, Dortmund na Newcastle. Zile game 2 ya Newcastle na AC Milan, Ugarte alistruggle sana kwenye midfield, na baada ule mchezo Luis Enrique alitoka kuzungumza kwenye vyombo vya habari kwamba Ugarte ni mchezaji mzuri bila mpira, lakini timu ikiwa na mpira bado ana struggle. At that time ana miaka 22. Yeah. Enrique akasema bado ana chumba kikubwa sana cha kuimprove. Tunazungumza Enrique ambaye amemfundisha Sergio Busquets kwenye timu ya taifa ya Spain na Barcelona pia vile vile. Yeah, namba 6 ambaye
timu ikiwa na mpira utamtamani kweli kweli. Tunamzungumzia Luis Enrique ambaye amemfundisha Rodri kwenye timu ya taifa ya Spain, namba 6 ambaye timu ikiwa na mpira utamenjoy kweli kweli. Ndicho kitu ambacho walikuwa nakihitaji kwa Ugati. PSG wamekwenda sokoni wamemchukua Neves. Kwenye game 2 ana assist 4. Ana assist 4. Unaweza ukaona ni kitu gani ambacho anakihitaji kutoka kwa namba 6 wake, Luis Enrique. United wamempata Manuel Ugarte. For me ni usajili mzuri kwa Man United kwa sababu tulikuwa tunakosa a pure ball winning machine kama Manuel Ugarte. Hii back four ya United sasa hivi tunaona Mazalawi na Diego Dalo wana overlap, wanapewa uwanja mpana sana wa kusogea mbele. Kwa always nyuma atakuwa na baki Matias Delit na Martinez au Yoro au Harry Maguire. Lakini nyuma atakuwa na baki masenta baki wawili. Okay. Nahitaji aina namba 6 ambaye ataweza kuprotect vizuri hawa watu wawili wasifikiwe mara kwa mara. Mm. Msimu uliopita kipa wa Man United Onana ndo alifanya saves nyingi kuliko kipa yoyote. Kwa nini? Kwa sababu anafikiwa sana. Tulikuwa tunakosa aina ya namba 6 ambaye anaweza kamove ulalo na wima. Kwa sababu hao mafullback wote wanavo overlap pembeni wanaacha mianya. Tunahitaji Ugarte uende huku upande wa kushoto na upande wa kulia kuweka gani? Sasa Kobbie Mainoo yeye akienda huku Kobbie Mainoo anashuka na kuwa eneo la kati hapa. Ndivyo movement za namba 6 zinavyokuaga. Okay. Lakini kwenye midfield ya 4-2-3-1 tunakuwa na namba 6 wawili. Namba 6 mmoja mara nyingi sana huwa tunamtumia kama link pale ambapo timu inatoka nyuma. Kwa maana kwa nini link? Yaani kiunganishi. Kiunganishi. Onana ndo spare man. Golikipa mbaya anatumia vizuri footwork yake. Una ma center back wawili ambao pia wanatanua kutengeneza triangle pembe tatu. Unahitaji namba 6 naye ha drop kwenye haya maeneo kutengeneza diamond pembe 4. Yes. So atatumika kama link. Timu nyingi sana sasa hivi zinafanya high pressing game, si ndio? Yeah. Kwa hiyo akija kukupress wawili au watatu, wewe una advantage ya watu wanne nyuma. Umeona? Ndio maana tunasema namba 6 mmoja atakokuwa anatumika kama link kuiunganisha safu ya ulinzi, kuitoa mipira kuipeleka kwenye eneo la kiungo au viungo washambuliaji. Kwa hiyo hapa Ugarte tunamhitaji zaidi kuwa anashuka kwenye hili eneo kutumika kama link. Kwa hiyo miaka yake 23 aliyokuwa nayo bado ana chumba kikubwa sana cha improvement. United wamepata mchezaji mzuri lakini bado sio complete, bado hajakamilika kuwa bidhaa kama Rodri. Umeona Declan Rice. Okay. Kwa hiyo bado kuna chumba kikubwa sana cha kuimprove akiwa na mali mguuni. Nani ana jukumu la kuongeza kiwango cha Manu Ugarte? Kwa sababu nahisi pia kuna changamoto kwa Erik ten Hag kama jinsi ambavyo watu wanasema kwamba kuna wachezaji wanakuja United lakini viungo vyao havikui. Nadhani ni issue ya Ruud van Nistelrooy, ya mwenyewe ten Hag. Umeona wanatakiwa kumpa baadhi ya maelekezo kwamba bwana tukiwa na mpira unatakiwa kufanya nini, movement zako zinatakiwa kuwa vipi, boresha hichi boresha kile. So una miaka 23, inawezekana kuja kufika miaka 25 tayari wewe ni end product. Tukitaja viungo bora duniani basi namba 6 wewe lazima tukutaje pale. Kwa hiyo unatakiwa kuboresha baadhi ya vitu. Okay. Umeona? Kwa ni issue ya management, lakini wao wenyewe pia yeye mwenyewe mchezaji anatakiwa kufanyia kazi hivyo vitu kwa sababu EPL ni ligi ambayo hairuhusu makosa. Yaani unatakiwa kubadilika ndani ya muda mfupi. Lakini uwepo wake na uhakika back four itakuwa kwenye eneo zuri and then Kobbie Mainoo atapata uhuru zaidi wa kwenda mbele kushambulia kwa sababu ana mtu ambaye anaweza kasit kwenye ile eneo na kufanya kazi chafu. Hapo tumeshamuua Casemiro katika eneo lake. Yaani yule amechoka. Hivi unajua amechoka. Nadhani hata viongozi wa Man United wameona kwamba game ijayo ni dhidi ya Liverpool. Tunaenda na Casemiro kwenye hii midfield ya Gravenberch, McAllister na Sobo. Tuna kazi kubwa ya kufanya. So, Casemiro akipoteza mpira sasa hivi ana jog uwanjani. Energy imekata kabisa. Najiulize ni mechi ya pili ya msimu. Mechi ya pili ya msimu. Bana Geoffrey, tuangalie kwanza kama United wamefaulu au wamefeli katika usajili wa Manu Ugarte. Licha ya kwamba ana umri wa miaka 23, very promising, ana uwezo mzuri. Chelsea pia tulishai kumtaka kipindi kile before tujaenda kwa Moses Caicedo.
unaamini United kwa asilimia ngapi umefaulu au kwa asilimia ngapi United hawajafaulu katika usajili wa Manu Ugarte? Muda utaongea of course, kwa sababu ni mchezaji sahihi ambaye inawezekana kwa mazingira yaliyoko kwa sasa United inamhitaji, na umri wake pia miaka 23 inamaanisha kwamba bado anaweza kuisaidia klabu kutengeneza a significant amount endapo atauzwa, kwa sababu ni muhimu pia kusajili wachezaji wakiwa na resale value. Wasiwasi nilionao ni mmoja, kwamba inabidi ujiulize kwa nini PSG wanamruhusu aondoke. Ni nini ambacho akikufanya kazi PSG ambacho labda kinaweza kufanya kazi Man United? Na hii ndio hofu ambayo mimi ninayo hata kwa Matisse de Ligt pia, kwamba kwa nini Bayern wanamwachia? Unajua lazima ujiulize. Leo hii Jeff. Kwa nini unahisi kuna utapeli hapo? No, yani sio I was kwa utapeli, kwa sababu at the end of the day ni negotiations ambazo una uhuru wa kuachana nazo kama ukihisi unauziwa bidhaa ambayo haielewi ile thamani ambayo wewe uko tayari kuiweka. Lakini mimi siku zote na wasiwasi mkubwa sana. Wewe fikiria kwa mfano kama sasa hivi Juventus wanamweka sokoni Chiesa. Tamzungumzia hapo. Umeelewa? Why? Yaani kwa nini wanamweka sokoni? Yaani wao hawataki kumtumia. Kwa hiyo always mimi mchezaji anapokuwa anaondoka timu kubwa katika umri huu nakuwa na hofu kubwa sana. Of course tumeona watu wanabadilisha klabu katika umri mdogo, sio issue. Lakini this is a guy ambaye PSG amecheza mechi hata 40 hazifiki. Hazifiki, yes. Nadhani unakumbuka wakati Liverpool wanamnunua nani huyu Darwin Nunez. Ilikuwa hivyo kwamba ni mchezaji ambaye amecheza Benfica lakini hakuwa na experience. Umeona walivyostruggle naye. Mfano mwingine unaweza kuwa ukiachilia mbali Darwin Nunez, Enzo Fernandez. Enzo Chelsea wamemsajili akiwa amecheza mechi karibu 27 peke yake za first team. Of course ni mchezaji mzuri, lakini mimi always nimekuwa na pinga ile thamani ambayo aliuzwa, kwa sababu ilizingatia tu vitu viwili, kwamba ni mchezaji mwenye uwezo na anauzwa akiwa na umri mdogo. Lakini na amethaminishwa pia na tuzo ya mchezaji bora kijana kwenye World Cup. Of course hizo tuzo ni perceptions tu, achibe. Yaani maana nasema yani hicho ni moja kati ya kigezo cha walichokithaminisha kina Rui Costa. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo vili hike bei yake, uko sahihi. Sasa njoo uangalie mtu mwingine kama Joao Felix. Angalia bei ambayo aliuzwa wakati Atletico wanamnunua mara ya kwanza, na angalia jinsi ambavyo Atletico kwa karibu misimu minne wamekuwa na mship off maeneo mbalimbali. Alienda Chelsea kwanza, akaenda Barcelona na sasa hivi amerudi tena Chelsea. Wao unajiuliza kwamba kwa nini anauzwa? Na kwa nini wewe uwe excited kumsajili mchezaji wa namna hiyo ambaye unaona kabisa kwamba huyu ni timu ndio haimtaki? Sasa kwa nini timu haimtaki? Kwa nini timu hiyo haimtaki mtu ambaye ana msaada, yani ni mtu ambaye anaweza kuisaidia timu? Kwa nini? Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye swala la Ugarte, ni una wasiwasi kwa nini anaondoka ya PSG? I have doubts. Yaani na doubts kwamba anaweza asifanikiwe. Na kwa nini usio na wasiwasi kwa nini recruiting team ya Manchester United inamtaka Ugarte ambaye hajacheza michezo mingi PSG? Kwa nini usiamini United, yani bodi ya usajili wakishirikiana na Ineos na CEO wa club? Pamoja na kwamba una wasiwasi hivyo na wao pia pengine walikuwa wanaona hicho ambacho unakiona, kwa nini usiamini kwamba pengine kuna kitu ambacho ambacho kitakuwa ni strength kwa Ugarte ambacho wao wamekiona? Kwa nini hujafikiria upande wa pili, umebaki tu katika negativity? Jeff, maybe kidogo hapo ni kijibu swali lako. Jeff ataendelea. Zamani ya namba 6 tulikuwa tunasema kuna kitu kinaitwa Claudio Makelele role. Jeff nadhani unaelewa. Kipindi kile tulikuwa tuna demand namba 6 kufanya kazi ya uzuiaji zaidi. Yaani unajimegea kipande chako and then unakuwa unafanya hiyo kazi chafu. Wewe ni issue ya protection tu. Unawalinda watu wako, walinzi wasifikiwe na mambo yanaenda. Lakini sasa hivi mpira unahitaji vitu vingi. Yaani zaidi ya uzuiaji, tunakuhitaji kitu cha ziada timu ikiwa na mpira. Ndio maana leo akitajwa Rodri tunasema ni namba 6 bora duniani.
kwa sababu akiwa na mpira na bila mpira ni yule yule. Yule yule. Yaani utampenda. Ndio maana Champions League finali unasikia Rodri kafunga bao. Mzee wa clutch moments. So, sasa hivi namba 6 hatukutaki ubaki nyuma tu. Kuna muda namba 6 unakuwa namba 10 uko mbele. Sasa hivi tuna fluidity, watu wana shift, wanabadilishana nafasi. Umeona? Sasa ukiwa na mpira with the ball unatuofa nini? Ugate, ugate ubora wake. Timu ikipoteza mpira anazuia kweli kweli. Unamuona Roy Keane, unamuona Owen Hargreaves kwenye miguu yake. Lakini umesema weakness yake ndio hiyo ambayo timu ikiwa na mpira na weakness, na ndo pale PSG wameamua kuachana naye. Luis Enrique anaona si mtu sahihi kwenye na, kumu. Na kwa kuongeza hao umetaja wachezaji gani? Roy Keane, Owen Hargreaves, na Vieira au sio? Na Vieira ndio. Sasa hao wachezaji wote ukiachilia mbali tu uwezo wa kukaba, walikuwa ni wazuri kwenye kumiliki mpira, yani kukaa na mali, na walikuwa wazuri kwenye kupiga pasi fupi na ndefu. Sawa. Inawezekana labda kwenye kukaa na mpira wasiwe level labda ya Iniesta ama kutukana na jukumu, lakini walikuwa wanaweza. Yani ukimdemand kwamba Roy Keane bwana hapa tunataka ukae na mali, atakaa nayo. Ukimdemand nani Owen Hargreaves akae na mali, atakaa nayo. Kwa hiyo Ugarte namuona yuko limited namna hiyo. Okay, sawa, mimi nakuelewa vizuri, unaona yuko limited. Naomba tu nikuulize swali ili unipe comparison. Tumfananishe Ugarte na nani? Yaani Ugarte Manuel ni mchezaji ambaye tukimzungumza mtu apate picha ya mchezaji gani? Yaani anafanana kimchezaji na nani? Umemmsikia Hans amezungumzia Makelele Rolo. Makelele alikuwa ni kiungo mkabaji ambaye alikuwa hana vitu vingi. Na mara nyingi alikuwa anapangwa Makelele, alafu anapangwa na mtu mwingine ambaye Makelele akiwin mpira lazima ampe, kwa sababu yeye mwenyewe Makelele hawezi kuanzisha au mashambulizi. Lakini una midfielders wengine ambao wanakupa hiyo sifa ndani ya mtu mmoja. Kwa mfano, ushai kumsikia Thierry Henry anamzungumzia Patrick Vieira. Thierry Henry anasema Patrick Vieira ndio mtu pekee ambaye mimi naamini anaweza kucheza kwenye midfield peke yake. These days unaona makocha wana struggle kutengeneza pivot, kutengeneza superiority ya idadi, yani wingi wa watu katikati ya uwanja. Sasa Thierry Henry anakuambia Vieira yeye alikuwa anaweza hizo shughuli, yani anakaba yeye mwenyewe, na akimaliza kukaba kutokana na huo ukabaji ataanzisha move mwenyewe, ama atapiga mpira mrefu, ama atapiga 1-2, atakaa kwenye nafasi, ata progress mpira. Sasa wachezaji wa namna hiyo, kwa mfano mtu kama Makelele alikuwa limited namna hiyo. Nani sasa mwingine tena? Conor Gallagher. Kwangu mimi namuona Conor Gallagher kama mtu ambaye anaweza akakuletea energy kwenye timu yako na kucheza vizuri off the ball, lakini mpira sasa ukiwa mguuni kwake, kwa sababu bwana tufanye kitu cha maana, mara nyingi tunaona na struggle. Casemiro ambaye Hansa amemtaja, unajua Casemiro madhaifu yake wakati yuko Madrid walikuwa huwezi kuyaona, kwa sababu kwenye midfield always kuna Modric, kuna Toni Kroos. Wewe kazi yako sio kubwa sana, especially pia ukizingatia kwamba always Madrid wana defenders ambao ni ball players. Kwa hiyo kuna wakati Casemiro alikuwa analazimika kufanya coverage kwa defenders ambao ambao walikuwa wanapanda. Lakini sasa United ilivyo, United ni timu ambayo ina changamoto zake. Wewe ukiwa midfielder alafu tunakutegemea ufanye kazi ya ukabaji. Ndio maana unamuona mtu kama Scott McTominay anaondolewa kwenye timu, kwa sababu anaonekana kama yuko too one dimension. Even though ni versatile, anaweza kucheza hata kama mshambuliaji, lakini the fact kwamba hana vitu vingi kwenye lile eneo la midfield. Yaani tumuite kiungo mvunja kuni kama kama mzamili Yasin. Sawa, bana. Endelea kucheza mshiko tena kwa mpigo, endelea kucheza mshiko tena kwa mpiga tena na mashabiki wa United hapa ndani. Na mimi nitatoa pesa nikukumbushe, sasa hivi ni dakika 45, tuna dakika 10 peke yake, saa 5 na dakika 55 kwa saa za Afrika Mashariki. Nitakupigia simu hapa umshindwe shilingi 100,000 kupitia mitandao mbalimbali, Tigo, Vodacom, Halotel na Airtel. Mimi nitatoa hiyo pesa haraka haraka iwezekanavyo. Naona paswa ucheze haraka haraka kwa shilingi 1,000. Namba kampuni ni 551551, lakini pia kumbukumbu namba ni 111 au neno mshiko, weka shilingi 1,000 hapo. Mimi nitakupa hiyo pesa dakika ya 55 baada ya sasa, eh? Si ndio bana, eh? Bana, akamgusia hapo Federico Chiesa, mmoja kati ya wachezaji ambao mimi nilikuwa nawakubali sana kabla hajapata majeraha.
Liverpool bana wanamtazama Federico Chiesa kama tiba kwenye eneo lao la ushambuliaji, hasa winga ya kushoto, na mazungumzo yameshaanza kwa ajili ya kumpata star huyo ambaye Barca pia walikuwa wanavutiwa naye lakini hawakutuma ofa yoyote. Evans, tuanze kuangalia kama ni option sahihi kwanza kwa Liverpool na kwa aina yake ya uchezaji anaendana na playing style ya Liverpool before tujakwenda kuzungumzia issue zake za majeraha. Yes, anaendana na baina ya uchezaji ya Liverpool. Federico Chiesa kipindi kwa Fiorentina, anaenda Juventus, tumemuona kwenye Euro 2020 namna ambavyo. Yes, ni Euro 2020 iliyofanyika 2021. Yes. Ni moja kati ya wachezaji ambao kwenye maeneo yote mawili, upande wa kulia na wa kushoto, anaweza akafanya kitu kikatokea kwa sababu pia miguu yake yote miwili inatumika vizuri. Ni moja kati ya wachezaji wachache sana duniani ambao wanakupa energy ya miguu yote miwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo naamini Liverpool kama watafanikiwa kumpata inawaongezea wigo mwingine tena kwenye maeneo yao ya pembeni. Kipindi ambacho unamkosa mtu kama Luis Diaz unaweza ukamtumia Federico Chiesa na akakupa matokeo. Moja ni mchezaji ambaye ana uwezo cut inside na kupiga mashuti, ana uwezo ku create nafasi kwa watu wengine wakafunga. Ni moja kati ya mchezaji ambaye unaweza ukampa kazi tu ya kukaa pembeni zoni mwa uwanja. Beki ambaye anakuja kumkaba lazima atoke amfuate. Anaacha space kwa watu wengine. Tumemwona mtu kama Diogo Jota, ni moja ya wachezaji ambao wakipata space anakuadhibu na anahitaji watu wengine ambao wanaweza wakamtengenezea hiyo space yeye kwenda kuitumia. Mo Salah yuko kwenye timu na perform kwenye kiwango kikubwa. Naamini ongezeko la mtu kama Federico Chiesa linaenda kuongeza kitu kingine, ushindani wa nafasi kwenye eneo la mbele kwa Liverpool linaenda kuongezeka, utimamu unazidi kuongezeka kwa sababu hakuna tena mtu atarelax kwa sababu anajua sina uhakika wa moja kwa moja. Mwalimu ni mpya. Yoyote ambaye anaperform ana uhakika wa kuchukua nafasi. Kwa hiyo naamini ni chaguo sahihi kwa Liverpool kumpata Federico Chiesa. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.